Mikakati sisi ni kuhakikisha kwamba tumeonana na waziri mwenye thamana, kwa kuwa tulishawahi fika kwa waziri kwa mkuu wa mkoa, lakini tukaambiwa turudi kwanza wilayani, na mpaka saizi DC anaendelea kulifuatilia hili swala. Lakini mimi ninadhani kwa kuwa wanaofanya wanaomiliki lile eneo ni watu wa juu, hivyo mimi nilikuwa nadhani mheshimiwa mwenye dhamana, mheshimiwa Lukuvi, angeweza kutatulia mgogoro huu, kwa sababu naamini mheshimiwa Lukuvi hii kazi anaiweza na ameweza kutatua migogoro sehemu mbalimbali. Lakini kama ni halmashauri, sisemei kwamba hawawezi, isipokuwa hili swala limekuwa liko juu ya uwezo wa halmashauri. Kwa nini nasema? Tumekuwa tunahitaji kudai hata pasenti ya wale wamiliki, lakini hatujawahi kupata kama kijiji wala kata. Wamemiliki pale, wanatulipa halmashauri pesa nyingi, karibu milioni 38, lakini sisi kama kijiji wala kata hatujawahi kupata pasenti ya 20% zetu. Tuna kiwanda cha maji ambacho kimeandikwa kipengele, hatujawahi kupata pasenti, japo kwamba kile kiwanda kinatakiwa kilipe mamlaka milioni kilipe pasenti, isipokuwa halmashauri ipate 3%, na 3% natakiwa kijiji chetu sisi kipate 20% ya asilimia zile zinazokuja halmashauri, lakini hatujawahi kupata. Barabara wanapomiliki hawa wadau ambao wanatunyanyasa kwa muda mrefu, hawajawahi hata kutengeneza barabara, tulikuwa tunajitolea kutengeneza kwa mikono yetu kama maendeleo. Kwa hiyo hii sisi tunaona kwamba ni kama fursa yetu sisi ni kutumia vyombo vya habari, waziri mwenye dhamana atuangalie kwa jicho lingine, ili kusudi tuweze kurudishiwa ardhi, japo kwamba wana hati miliki, lakini hatuna uhakika kwamba hati miliki zile walizonazo ni halali, kwa sababu miliki ya maeneo yale tungekaa tukatambua wanamiliki kiasi gani, kwa sababu pale pana zaidi ya hekari 10,000 na kitu.